uchumi ya Kenya ni mbaya. Na William Ruto upande yake anasema eti chumi iko sawa. Mimi sahi naona William Ruto saini balloon. William Ruto saini balloon. Anafika State House, anaenda England. Anafika State House, anaenda Uruguay. Sahi hata mimi nimechoka kuwatch news. Niki watch news, naona tu gasagwa. He. Nikena Ruto, he. Nimechoka kuwatch news. Yo William Samoei Ruto. Sahi na watch tu cartoon. Na watch tu cartoon. Na watch tu cartoon. William Samoei Ruto. At nimesikia ati anaenda kukopa. Anaenda kukopa India. India. Yani hata Soweto ni tafadhali. Soweto ni tafadhali. Tuacha hapa pesa yapi? Kwani hiyo pesa iko wapi? Yani Ruto, Ruto sema ni pesa yapi umetutosha? Ruto hata karibu kukopa hata Haiti. Yani rais. Akai hata State House. Ruto utakuliwa bibi. Utakuliwa bibi. Nani Kenya? Utakuliwa bibi. Eh? Naenda huko. Naenda huko. Bibi yako kuna dress fell. Leo naenda huko usiku. Eh? Naenda huko usiku. Unatembea kama nini? Prepare. Naenda huko usiku. Sisi kama wajaluo tunaita huyo jamaa ati mkuu yake imelambwa na naumbwa. Kichwa itachomoka. Eh? Ruto mkuu yake imelambwa na naumbwa. Ati ni president. President atakai kwa nchi yake. Unaogopa nchi yako? Na wewe ndio president. Eh? Asante sana bwana mjukuu.